Amenipenda ili tuweze kukutana na tuweze kunena kuhusu mausia yake, maana tunajua wakati na saa zi mkononi mwake. Na unapoona dakika inapopita unajua ya kwamba Mungu amependezwa na saa hilo, ili kwamba uweze kuwa yani mikononi mwake na kuweza kutenda yale yaliyo mapenzi yake. Kuna jambo hili katika kitabu cha Koherethi. Koherethi ni kitabu cha mhubiri Kristo. Ecclesiastes. Nafikia sasa tuko pamoja. Mlango ni watatu kuanzia mstari wa 9. Neno linasema hivi: je, mtendaji anayo faida gani katika yale anayojishughulisha nayo? Nimeiona tabu ambayo Mungu amewapa wanadamu ili kutaibika ndani yake. Kila kitu amekifanya kizuri. Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Tena ameweka hiyo milele ndani ya mioyo yao. Ila kwa jinsi mwanadamu anavyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Mstari unaonyesha kwamba kuweza kufumbua wakati Mungu anapofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hiyo ndio shida ile mwanadamu ako nayo katika moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezi kuelewa wakati Mungu anapotenda kazi. Macho ya mwanadamu kila wakati inachunguza kujua Mungu atatokea wapi. Ama wakati niko na jambo fulani, Mungu atatokea wakati upande gani? Ama ni wakati gani, ni saa gani atakapoonekana? Bwana Yesu asifiwe. Na ndani ya haya yote, ukisoma kitabu hicho utakuta kuna yale Mungu anahesabu. Huyu ni mhubiri mwanadamu kama mimi, mtu aliyekuwa juu ya uso wa nchi kama vile ulivyo. Lakini ukisoma Biblia wanafikiria pengine hawa watu walioandika walikuwa mbinguni, na sijawahi kuyasikia. Mwingine naye anakuja kwambie jambo fulani, useme na huyo amepata mambo mazito ambayo sijawahi kuyaona. Lakini hakuna jambo zito. Maandiko yanasema kwamba hakuna jambo zito ama jambo geni. Jambo lile lilikuwepo, lakini wewe ndio haukuwepo, ama wewe mwenyewe haukuliona. Kuna yule alishuhudia, wakati anapokuja kukuambia alishuhudia ama lilitendeka kwake, uzito ulio nao huyo mtu aliuona, ule uzito alisikia, aliyokuwa nao alimsikia yeye mwenyewe. Soma kitabu ya Ufunuo. Ufunuo unasema ya kwamba ninapohubiri, ninaponena, ninanena niliyoyasikia na kuyaona na kuyashuhudia. Hiyo ni Yohana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anashuhudia kwa aliyoyaona. Mwingine naye atashuhudia kwa yaliyo ndani ya mwili wake, yakimuuma yeye anamuuma mwenyewe. Uchungu wa huyo uchungu yeye ndiye anasikia, na anaposhuhudia hamwezi kushare. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakapokuja kuambia kile unamwambia, pole pole. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini fili kushare ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Basi hapa kwa ndugu ni pa huyo mtumishi wa Mungu akiandika anasema hivi: kuna wakati wa kucheka, ukute wewe uko na furaha sana. Kuna wakati wa kulia. Kuna wakati ukiokota jiwe hauwezi kuokota at the same time na uona tupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeinama, umeinama na ndio wakati unatupa. Haliwezekani.
Kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna. Huwezi kupanda ukiwa unavuna. Bwana asifiwe sana. Akahesabu yale maneno yote ni zaidi ya ngapi hivi? Mambo mazito. Akahesabu, akasema hayaambatani, na akasema kuna yule mwenye kutafakari yale maneno yote wakati unalia unapocheka. Na kuna faida gani kwa huyo mwenye kuyatenda? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tusome huo mstari polepole tuone mwenye kuandika aliandika nini na alifikiria nini, aliona nini. Anasema kwa kila jambo kuna majira yake. Kwa kila jambo kuna majira yake. Kila jambo linalotendeka lina majira yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ufurahia ama ukose kulifurahia lina majira yake. Akasema hivi, na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Kuna wakati wa kuzaliwa, uweze kuzaliwa na uwe ndio unakufa. Bwana asifiwe sana. Yapatane pakaje kifo na kuzaliwa. Hiyo ni tofauti kando. Akasema hivi, na wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Wakati wa kuua na wakati wa kupoza. Wakati wa kubomoa, wakati wa kujenga. Wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Wakati wa kutupa mawe na wakati wa kusiaga, wa kukusanya mawe. Wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia. Yaani vile umependa mtu kumkumbatia na wakati wa kukosa kumkumbatia. Bwana asifiwe sana. Amen. Wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza. Uweze kupata na wakati mwingine upoteze. Bwana asifiwe sana. Amen. Kuna wakati wa kupata ufurahi sana. Wakati chako kimepotea ni kuhuzunika. Uwezi kujua kile ulichokota, kile kilichokufurahisha. Aliyepoteza alisikia uchungu wakati ule wako wa kufurahia, lakini mwenye kupoteza alisikia uchungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mahali alipo hata kuomboleza anaomboleza. Mambo haya yote mwandishi akaandika, akasema na wakati wa kushona, wakati wa kurarua na wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Basi swali ni kwamba, je, mtendaji anayo faida gani kwa maneno haya yote? Bwana asifiwe sana. Amen. Na alipoangalia akaona hiyo ni shida. Mwandishi akasema hiyo ni shida inayoishi ndani ya mwanadamu, ndani ya moyo wa mwanadamu, na hiyo imewekwa. Na ilipowekwa ndani, sio kusema Mungu alikushuhudia kuharibu mtu. Hizo anasema ya kwamba ni channel Mungu anapitia ndani. Kuna wakati unaweza kuona unalia na ni Mungu anafanya. Kuna wakati wa kufurahia na ni Mungu anafanya circulation. Anasema wakati wa kucheka ukifika, cheka. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anasema kujitahidisha kwako kwa kila siku kuangalia hii shida imefika, ninaomboleza. Kwa nini? Kwa nini unatembea ndani? Unatembea ndani. Unatembea ndani. Wakati Mungu, ukisoma hapo chini, wakati Mungu anataka kufanya kazi, hautaelewa, hauelewi. Maana pengine anatenda kazi wakati unapolia. Anatenda kazi ambapo wakati kuna furaha. Mzee au kusema kuna Mungu anayetakaye kuja kutenda kazi. Mzee akawa maisha yake, ukimwona wewe na macho yako utasema huyo mtu atakufa hivi.
na maisha yake itaishia hapo. Na wakati Mungu anapokuja kutenda kazi, ndio alionekana kufinyika zaidi. Bwana asifiwe sana. Baka kama ungeambiwa sasa ni Mungu anatenda kazi, ungekataa. Kama ni Mungu hata wachana naye akae. Bwana asifiwe sana. Mzee akaishi maisha, yani ile maisha hafifu. Ukipitia pale yeye haongorezi, lakini wewe unayemuona unaweza kuongoreza ama kulia, maana vile anavyokaa hauwezi kusema siku moja anaweza kuinuka. Basi mimi nikiwa napita mahali pale, nilikuwa napita na muangalia, naona mzee nini, hii maisha itakuja kufika mwisho. Bwana asifiwe sana. Lakini nikisimama nasema Mungu, kama unaweza kutoa wengine, mtoe na yeye pia. Bwana asifiwe sana. Ili kwamba maombi yako ya kila siku, nikipitia pale nasema hivyo, nasema hivyo. Wakati ulipofika mzee, ilifika wakati ana mke wake hapo. Sasa moyo wangu unalia kila siku, nataka huyu mzee atoke pale. Lakini sasa kile kilicho kuja kufanyika kilikuwa kitu cha kunisitua sana, nikaona sasa kiumisho anaisha. Bwana asifiwe sana. Basi mzee mke wake pale ukamgonga, na akawa anapelekwa kule ICU. Mimi kama mwanadamu nikasema wewe mwisho sasa, mke atapelekwa na nini, hana chochote. Lakini kutokea hapo ni watu kurefusha sana. Ukiona saa hii mzee yule alikuwa anakaa kwa mchanga, saa hii hata ukiambiwa ni mimi, ukiambiwa ni minister wa kubana. Bwana asifiwe sana. Amen. Ako na hali ya kisumu kubwa sana. Saa hii anaenda na gari lake. Bwana asifiwe sana. Lakini alikuwa na wakati mgumu wa kuomboleza kila siku. Alikuwa na wakati ambao ungeambiwa hawezi. Sasa si swali kwangu, nikijiuliza ilikuwa faida gani macho yangu kutazama pale kila wakati na nihesabu shida zake, lakini nisijue Mungu ana kile anafanya pale. Bwana asifiwe sana. Ni swali langu na lako, wakati unapopitia mahali unabaki kijirisha tabu. Unakuta siku moja nikaenda hapo tao, nikakuta karatasi nyingine, alikuwa rafiki yangu, nakuimbia hivi, nikakuta sasa ameandikwa rest in peace, na tulikuwa nayo wiki iliyopita. Rest in peace, sasa ameenda, hayupo. Sasa ikawa nami nikajiona, nikaona kwamba amepumzika, lakini mwili ndio umepumzika. Mwili umepumzika, roho yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwili ndio umepumzika, lakini hatua kwa hatua pia ukikaa unaanza kujiuliza, hata huo mwili pia haujarest. Mwanadamu ndio amebaki na jambo kwa mdomo kwamba rest in peace, lakini mwili haujapumzika. Maana mahali umewekwa machaka juu yake ni tanisaka. Unafinyika tu mwili. Mwili unafinyika, roho inafinyika. Macho kutazama sio kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kazi ya Mungu iko pale. Kwaheri mwandishi akiandika anasema, wewe mwenye kutazama una faida gani? Maana haujui wakati Mungu anapotenda kazi. Wewe maisha yako unasikia, pengine ni mwili wako unasikia uchungu, haujui ni Mungu anatenda kazi ama ni maumivu. Mpaka unaweza simama na waza kusema katika jina la Yesu, shetani yenda. Hata unaambia Mungu shetani yenda, na ni Mungu unaambia yenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati kazi ya Mungu inapotendeka, kuchagua ujue Mungu anatenda, hauwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uwezi kutoa useme hii ni ya shetani na hii ni ya Mungu. Hapo faida haipo, faida yako. Ndiposa ukisoma kitabu kingine kinauliza swali ya kwamba, je, una wakati wako wa kuweza
yani uchukue nafasi uende uangalie katika behewa ya Mungu ama kikao cha Mungu, siri yake ambao amewekea mwanadamu juu ya uso wa nchi. Bwana asifiwe sana. Amen. Wewe unaweza kupeleleza neno Mungu amenipangia nini siku ya leo, mwaka huu wote amenipangia nini? Wakati ninapoumwa kwa mwili, ni nini kinafanyika? Dhambi ile iliyokuja ndani ya mwanadamu ni kwamba shetani toka. Shetani toka katika jina la Yesu. Lakini kuna swali pale katika kitabu, shetani anaweza kujitoa na Yesu anaweza kujitoa? Bwana asifiwe sana. Na akasema hapo chini, akasema ya kwamba hili kwamba kama Yesu anaweza kujitoa, tuseme katika jina la Yesu, Yesu toka, anapomoa ufalme wake. Na kama shetani anaweza kusema shetani toka, anapomoa ufalme wake. Kunawezekana? Hakuna uwezo. Kwa hivyo akasema shida ya moyo ni moja. Shida ni moyo ni moja. Ile iliyowekwa ndani, kwa hiyo tunakisema ni moja ya kwamba wakati kazi ya Mungu inapotaka kutendeka hatuelewi. Mpaka sisi wenyewe tunaweza kuiharibu. Maana hatujakubali moyo kupumzika. Moyo kupumzika. Kila wakati una uzito fulani wa kuhesabu, hili sikutaka, hili nilitaka, hili sikutaka. Bwana asifiwe sana. Lakini kumpa nafasi Mungu, Isaya akasema anamlinda yeye amtegemeaye, anamlinda amtegemeaye. Kutegemea Mungu si kuhesabu yanayotendeka. Bwana asifiwe sana. Ni kujua nina mtu wa kunisaidia afanye hiyo kazi. Bwana asifiwe sana. Lakini lengo maishani mwangu ni kulalamika kila siku. Bwana asifiwe sana. Nikiliona hili limekuja ninalalamika. Mungu ambaye aliye na uwezo, soma Kumbukumbu la Torati, inasema kwamba na wakati ninapokuja mimi Mungu, ninapokujia, ninakukuta wewe haupo. Haupo. Sio kuwa haupo saa hii. Mlango ni wazi, hiyo huko. Mtu akiingia, ataingia naone maradhi yule pale. Lakini mwingine naye akija aseme sikuona maradhi. Lakini alikuwa hapo. Bwana asifiwe sana. Amen. Sio kuwa ndoa kuwepo. Lakini mwenye kuchunguza alichunguza akaona Norame kaa pale, lakini njia ile niweza kutania naye sikukutana na yeye. Bwana asifiwe sana. Mungu wakati anapokuja atakuja umwambie kwamba Norame kuwepo. Lakini yeye anapotaka kukutana na yeye hakutani na yeye, maana moyo wa mwanadamu unapotaka kukutana na Mungu uko mbali. Yeye Mungu naye anataka kukutana na wewe uko mbali. Hisia zako zinahesabu unayoona, unayoyasikia, yale unayotembea kwayo ndio unayohesabu. Yeye haujampa nafasi aweze kutenda kazi yake. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hana faida mwenye kuhesabu yote yanayotendeka. Bwana asifiwe sana. Mwenye faida ni mwenye kujua nyumba yangu nilikaribisha mtu na huyo ana uwezo wa kila jambo. Bwana asifiwe sana. Nilikaribisha mtu aliye na uwezo kuliko yeye mimi mwenyewe. Basi yeye alinde na atende kila jambo. Ukisoma kitabu cha Danieli, wakati Danieli walipoamini wakajua Mungu yuko, alitupwa pale. Yeye alikuwa chakula ya zile simba. Na akiwa chakula ile ya zile simba, hakuweza kwenda kupigana na zile simba, shike midomo zisimuume. Lakini wakati ilipofikia akishatupwa pale, Biblia kwa Kiswahili inatuambia Mungu alishuka akashika makanwa ya simba, yaani isiweze kusikia harufu ya ile chakula. Bwana asifiwe sana. Maana ile chakula haikupendeza kula.
basi kiwe na nuka basi utaiwacha. Alibadilisha hivyo. Daniel akawa pale sasa si chakula za simba mpaka wakati alitoka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo faida yangu sio kupendeleza. Jana nilipita hivi nikapata na haya. Hiyo naweka moyoni. Hiyo ni shida yangu. Tena kesho yaanze niume kama nikiguu imu yangu kila siku. Tena niende mwingine. Jambo lile litakustua na litakufanya uwe, yani hata kama ni Mungu alikuwa anapitia baba, hata kuja vile mtu alisema hivi, hata ukitaka kukula ndizi. Ndizi. Unapoenda kununua ndizi. Ndizi ile halichukui tu ukitoa pale unapeana pesa, uchukue na kuingisha na ile maganda kwa mdomo na kukula. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kasi hilo huwa anafanya kidogo. Hiyo uchukue ile ndizi ukule. Lazima utachoa, utatoa yale maganda uweke kando, ukule ndizi lenyewe, usikie utamu wa ndizi. Kumaanisha kutoa yale maganda, ukikula maganda inakuwa makali pale mwingine. Sasa ule utamu hautausikia. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri zingatia. Yesu alikuita na ukasema ya kwamba ndio imekubali, na wakati ulipokuja ukasema, akasema ya kwamba atakaye akaweka ahadi juu zako, akasema ukitenda hivi niko pamoja nawe, ukitenda hivi niko pamoja nawe na nitakulinda. Kule kujua ya kwamba anakulinda kulitoka ndani ya moyo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo likimpata ni kustuka na kuhesabu mwaka kwa mwaka, hili nilipata. Mpaka mwingine anasema ikifika mwezi fulani jambo hili hurudia. Ilo amenifanya ni yake. Bwana asifiwe sana. Ikifika tarehe fulani, saa hiyo ni mshtuko. Mwaka fulani anahesabu, anajua miaka saba iliisha, mwaka wa saba jambo hili litarudia. Hilo ni lake, anasema ni lake, anaona kwamba ni lake na milele hapo. Hawezi kufika amwambie aliyemuita, Bwana jambo hili liko mbele yangu na sio langu. Maana maandiko yanasema ile pando haikupandwa na Mungu shati atang'oa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna pando ambao Mungu hakupanda ndani yako, si lako, lile ni la kung'olewa. Lakini mimi mwanadamu maisha yangu ni kupalilia kwa ajili ya hisia, kwa ajili ya kufikiria pale, kwa hesabia miaka, kuhesabia siku na kuhesabia ya kwamba halitatoka. Mpaka mama mwingine nyumbani kwetu alikuwa akisema niko kambele, yani mtosha ni yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameweka akitembea mpaka unakuta anatembea kwa njia, niko kambele semwene, niko kambele semwene, yani mtosha ni yake, haiwezi ikatoka. Bwana asifiwe sana. Sasa pale hana faida yoyote isipokuwa maisha yake ni ya kupoteza kila siku, maana hana faida katika maisha yake. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunahitaji kujua umeitwa, umeitwa na kuna mtu anasimama nawe. Lakini mimi nami badala ya kusimama pale nikutoroka. Ni kama vile unaweza kuambiwa na mtu simama hapa, hata wakija mimi mwenyewe nitapigana nao. Lakini utakapoona watu wanakuja, unapima, unaona wewe mtu hawezani na hawa watu, wewe ni kutumua ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni wakati, kila wakati lazima uwepo. Ukisikia kucheka ni kucheka, ukisikia ni kulia ni kulia. Lakini usiweke huzuni zako ndani ya lile jambo kulia, ama jambo ya lile jambo kuumia, ama jambo ya lile ambao jambo kitu chako kimepotea. Maana haujui Mungu anatenda kitu gani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Upoteze, ubaki ukihuzunika, tena upoteze kesho. Wengine walipoteza kisicho chako. Unataka waletewe chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo umetolewa kile kilicho chako, kile kisicho chako, kikienda, wakati anapotaka alete chako, unabaki kuhuzunika, unafukia kila kitu. Na unakaa hivyo. Kwa hivyo, ndio sababu Paulo akasema furahini na furahini siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio utekeleze ile njia. Yesu apitie na akuja tena kitu kizuri. Barikiwe sana.